mimi, kwa sababu kuna maugomvi TikTok. Mauzinde alikuja kunitukana, baadaye mimi nikataka Mauzinde arejeshe back na nitamlipa, umenielewa? Baadaye nimekuja kuonekana mimi ndio nilomtuma Mauzinde. Kwa hiyo nilikuwa nataka Mauzinde hapa ajibu, watu wote wasikie, nani aliyemtuma mwanzo katika Shama, Shula au Zoom? Nani aliyemtuma mwanzo kutukana wenziwe? Nadhani sijui umenielewa hilo swala langu. Wewe kwani unaitwa nani? Zoom. Ukiandika hivyo tu atanielewa huyo. Zoom. Yeah. Katika hao watu waliowataja Mauzinde hao. Shama, na Shula. Nani aliyetuma mwanzo kutukana? Kwa sababu walimtuma Mauzinde anitukane mimi, baadaye wakaja kageuza kibao polisi sijui nini, nashtakiwa na Mauzinde, tumewatukana. Kwa hiyo Mauzinde mwenyewe aseme mwanzo alikuwa hapo rafiki yao kama alivyoeleza hapo. Baadaye kibao kimekuja kugeuka, ameonekana mimi na Mauzinde, mimi nimemtuma Mauzinde. Kwanza naomba kuuliza, nyie ina maana nyie mnahusika kutoa watu Tanzania kuwapeleka Europe ama? No, mimi siko katika hiyo group. Mauzinde yeye ataelezea. Siko kabisa. Mimi kama nyinyi pia mnahusika katika kutoa watu wa Afrika na kuwapeleka Europe, mbona mnafanya watu wadanganye serikali? Hamuoni kama watu kwenye matatizo makubwa sana? No, Mauzinde na maagents. Kwa upande wa Mauzinde ni ukweli kwamba yeye ni nani, ni LGBTQ. Yeah. Lakini kwa upande wa yule mwingine ambao anatuhadisia hapo, huo ni uongo. Na maanisha unaweza ukamtafutia pia matatizo hata Mauzinde mwenyewe, kwa sababu sio kosa lake. Lakini hiyo kesi ya Mauzinde na hao watu wake ataelezea hapa. Mimi nilikuwa nataka kujua tu Mauzinde nani alotuma mwanzo kutukana kina Shama na Shula, kati ya Zoom au Shama ama Shula. Nadhani hiyo kesi Mauzinde kishaijua. Asante kwa sababu ngoja hiyo kesi ndio tunaendelea huku. Ndio niko chini na usijali. Atakuachia baadaye umjibu tu hilo swali yana. Haya sawa, okay, nashukuru. Asante Zoom. Wacha tuendelee. Kwa hiyo nikawa ndani nazo zile dola 2,900 zimo ndani. Nimeziweka kwenye begi. Baadaye wale watu wakanijia tena, wakaniambia Mau, usijali, uko katika mikono salama. Nikamwambia hamna shida. Wakantumia ile tena dola 2,000 iliyobakia, kwa maana pesa zote zilikuwa dola 4,900. Mwanzo nimetumiwa dola 2,900 na ushahidi nao 2,900, na mara ya pili nimetumiwa dola 2,000. Jumla ni dola 4,900, mbali zile pesa ambazo nilikuwa nikipewa kila mwezi, kila mwisho wa mwezi. Sijui tumeelewana? Ndio nakupata. Umenielewa Kwa maana sasa wale ambao wanatusimamia wakaja wakaniambia safari imeghairika, kwa maana unatakiwa urudi Tanzania. Yaani hapo hakuna tena safari ya hakuna uwezo wa kukusafirisha, utarudi Tanzania. Nikaanza kuwa na mawazo. Nikaanza kumshauri yule kijana ambaye niko naye. Kumbe yule kijana wakati namshauri anaongea na Shama na Shula huku, anaongea na yule agent, Mau ana pesa, Mau kapoa pesa nyingi, tuzifanye nini hizi pesa alizopewa? Umenielewa? Kwa sababu yule kijana ndo ninakaa naye. Mimi Shama sikumwambia kama nina pesa, wala Shula sikumwambia. Yule kijana ndo ninakaa naye pale, ameona zile pesa. Sio, umenielewa hapo? Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikawa usiku nampigia simu mama, nataka munitafutie kiwanja na bodaboda ama bajaji ziwe tunapa vijana wawe naleta hapo hela, lakini kiwanja mama nataka ninunue kiwanja nianze kujenga mwenye kidogo kidogo ili hii pesa isije ikapotea. Yule kijana kumbe anasikiliza halali usiku. Nikiongea na wazazi wangu anasikiliza, nikiongea na watu wangu anasikiliza. Akaona huyu hii pesa itapotea. Alichokifanya yule kijana, akawa anaongea na Richard kuongea na Richard wakapanga mipango. Sasa yule kijana anakuja kunishawishi mie, Mau, kwa nini usimwambie Richard atufanyie masuala ya safari akatusafirisha? Basi mimi nikamtafuta Richard, tukawa tunazungumza, na ushahidi niliutuma katika page ya Ledina. Umenifahamu? Niliutuma voice zote ambazo tulikuwa tukiongea. Richard akawa anajifanya kweli, Mau mimi nitawasaidia hivi na hivi. Kwa hiyo nendeni wapi huku UN. Sasa nitakupeni mtu wa atakupelekeni UN.
Kweli akatupa yule mtu kijana, akaja tunapokaa pale ni Mkongo, umenifahamu? Ndio. Akaja akatuchukua mimi na yule kijana, wakatuambia tunatakiwa tulipe dola 2,000 pale UN. Hatujaingia ndani, wameniambia kwanza twende tukalipe UN dola 2,000, alafu risiti tuilete pale UN, ndio wataweza kutusaidia ili wewe uondoke. Baada ya hapo mimi nikaamini, nikajua kweli, nami ndio namwangalia yule kijana, mbona yule kijana hana tabu, nikajua kweli. Haya, tukalipa dola 2,000 pale. Ile katika zile dola 4,900, dola 2,000 imefanyaje? Nimelipa pale UN walioniambia. Nikamwambia naomba risiti. Risiti wakati wananipa mimi sikushtuka. Wakati wanaipiga picha wananitumia mimi, wameweka katika ile amount number wameweka kidole. Sijui umenielewa? Wameweka kidole. Wakaniambia hiyo risiti inatakiwa iende ofisini, wewe tutakutumia hiyo risiti. Wanakweli walinitumia. Na ushahidi ninao wa kutumia ile risiti. Baada ya hapo ndani nina zile dola 2,900 na Kenya man, yani pesa za Kenya ni nyingi, maana mimi sikuweza kuzihesabu, ni nyingi. Zimo kwenye begi nimeziweka. Kwa sababu walikuwa wanatulipa kila baada ya wiki 2 wale wanatupa hela. Na hao hapo sasa. Hebu subiri mara moja Mauzindi. Hao waliokuwa wanawapanyia hela ni akina nani? Ni watu wa NGOs ambayo imesupport huko Kenya. Wanashughulika na masuala hayo ya LGBT. Nielewa? Walikuwa akileta huduma ya mtu huyu mmoja, kwa sababu yule alikuwa kasharejeshwa, lakini karudi kwa matakwa ya chama na shula. Ndio. Umenielewa? Baada ya hapo sasa kumekatokea ugomvi wa Zuu na kina Shama na kina Shula. Umenielewa? Sijui ulipotekezea ugomvi Tanzania huko. Na Zuma alikuwa anahusika, yeye alikuwa anahusika kwenye lipi? Mimi sikujua ugomvi wao, source ya ugomvi wao ni nini sijui, wala kitu chochote kilichotokezea mimi nikasijui. Umenifahamu? Lakini Zuu akaniambia unataka unitilia adabu hawa. Umenifahamu? Na wale kina Zuu na Shula pia na wao wananifuata. Usije ukafanya, usije ukatudhalilisha sisi mitandaoni. Wewe huyo Zuu kula pesa zake tu kisha kuzila basi, sio usije ukatudhalilisha, usije ukatutaja mitandaoni. Na kweli kila nilichokuwa nikizungumza na huyo Zuu walikuwa akiniambia niwatumie, na nilikuwa nikiwatumia. Huyo Zuu akanitumia pesa ni 2,500,000 sio kama hivyo. Ina maana Mauzinde alianza kukutafuta ili uende ukachambe watu, ni Zuu ndo amekutafuta kwanza? No, yani huo ugomvi wao ulikuwa hizo walivyokuwa wakigombana hapo, walikuwa washagombana. Voice zao zikaja zikatumwa kwenye group langu la umbea na ufisadi. Zilipotumwa zile voice zikatengenezwa, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Sheshi yuko Kenya, akazitengeneza tukaziweka mtandaoni. Kuziweka mtandaoni sasa ndo Shama alivyoona, we mbona umetuposti na Shula, usituposti futa, ndo akaanza kunihadithia wao ugomvi sasa. Ndio. Ugomvi huu si uingilie sijui vile kina Shama na Shula. Na huko Zuna yeye akanitafuta. Nataka uachambe asahau. Sijui vile. Shanifahamu? Kwa maana Zuu akanitumia pesa 2,500,000 ni wachambe. Hawa huko wanaambia usije ukatuchamba, wewe tutadhalilika, sisi ndio tulokusaidia, sisi ndio tulokufanya mpaka umefika hapo. Umenielewa? Sijui. Sikuwachamba, sikufanya kitu chochote. Ile pesa mimi nikafanyaje? Nikala, na huyo Zuu nikambloki. Kama walivyoniambia nifanye na mimi nimefanya. Kwa sababu nimeweka heshima yangu kwao. So wamenisaidia, wamesema. Nikaweka hiyo heshima ya kwa wao wamefanyaje? Wamenisaidia.